moja, mbili, tatu, nne, tano, sita ule pale. Yote kwenye uwanja huu. Mi wanyongeza. Sasa bwana, poeni pebei. Eneo mimi nimelipenda, niembe nimependa. Wewe ni pebei hapa. Sita na robo. Du. Sasa hiyo hela nyingi. Unaona ndogo sita na robo. Hiyo miembe yenyewe ni faida tosha. Yaani leo nakuuzia ile eneo, kesho unakuja na matenga unaanza kupopoa. Miembe imezeeka hiyo babu. Imezeeka wapi maembe? Unaona kabisa maembe imejaa kibao. Sikiliza sasa nikupange. Eneo hili liko vizuri. Hapa mnamna kwa haraka haraka. Mimi nitakupata tunanusu. Wa wa wa. Sikiliza. Nani? Mbili na nusu mimi ndio hela ninayokupa. Ndio ninayoweza kuilipa kabisa kabisa. Yaani tena hapo sitaki kwenda kwa mjumbe. Sitaki kwenda wapi? Mimi nakuamini kwa sababu wewe tunaishi kijiji kimoja. Sasa unaniamini mimi kiwanja cha kwangu? Sio unataka kuniuzia lakini. Uzie nani bwana wewe wakati eneo la kwako hili? Mimi wenyewe ung'oe uondoe. Mimi sitaki miwa bwana. Bombadia. Bomba. Ibaki kidogo tu utoe maji. Una bahati lakini. Dadangu mzima. Japo ulimgusa kwa mbali sana. Sana. Yaani ni sawa sawa mimi niliko hapa. Afu nisinyoshe hata mkono. Kwa yoyote atemgusa dadangu hata nyuzi ya shati. Adhabu lazima ifikie. Nahitaji mtoe roho kijana. Nani? Ah wewe, nani amuwe nani? Kwa nini mimi nahusika kwenye kesi zenu mimi bwana? Na hiyo ndio adhabu yako. Baba wewe jamani. Fu. Ijikiwanja. Eh bana. Choki kwa sehemu gani hapa jamani kwenye kiti? Hebu acha uoga bana. Huyu jamani ananizoea, siku hizi ananizoea. Sije natoka wapi? Nani huyo? Mimi kila kwenye madili yangu ninayofanya ananiingilia huyu jamani. Siku nyingine atakuja kumtufua. No, ndugu na. Hebu achana naye bwana. Mjinga mmoja tu itakiongozi. Sasa kiongozi kwenye eneo langu mimi ninahusiana na nini? Ah huyu eh? Ah. Kwa hiyo ana matatizo. Milioni 6 wewe toa bwana tumalize biashara bwana. Achana na mambo ya ajabu ajabu hayo. Lakini wewe ndio umesema kiwanja mimi nataka kunipa hela. Nipe. Eh acha bwana wewe mambo yashapita hayo. Bwana bwana. Kiwanja kile bwana wewe nipe hela. Wewe sikuwa unasema nikuuzi. Ni muwe. Una hivyo. Sitaki bwana, sitaki mimi ni. Ani uwe nani bwana?